ati huyo Emmanuel ananiambia nije. Eh, akujaona place naishi. Na nilimwambia naishi kwa apartments. Hey, acha nimwambia nitumie fare. Niende, antumie fare. Nimwambia nitumie fare ya Uber, niende na Nairobi ni save at least. Hey, confirmed. Hey, Emmanuel. Hey. Hey. Hello? Hey, nimezipata. Aki asanti, alafu sinakumbuka vile tulisema, unanipeleka safari park. Sinajua mini demu wa high class. Ndo hiyo sasa, acha nina nijitayarishe. Nisawa. Hey, na sasa junafurahia juu, umetumua fare. Na sina nguo ya kuvaa na masi nimemwomba nguo kama tano. Tano na sijafua. Ah, lakini nitamfix. Kana fix watu wako na do. Yani nani nitamfix. Ndo hiyo sasa. Chani nini nijitayarishe. Make up. Please. Toka, wende, toka. Toka, wende, toka.